Jimmy Wanjigi, ambaye amekuwa hatari kwa serikali, siku yake ilikuwa kafika. Ila, hakufahamu yale ambayo yatampata baada ya hapa. Mwanabiashara huyu, baada ya kuulizwa ajifikishe Nairobi Regional Headquarters kwa mahojiano kidogo, hii ni baada ya kupatikana kwa gari ambalo lilikuwa na silaha ambazo hazikuwa zimesajiliwa, ambazo ni silaha za kulipuka. They are trying to... What are the details of the summons, sir? Tusonge nyuma kidogo. This is that they found a car outside my residence. Mheshimiwa, hebu pita. No, they said they have found a car outside my residence that has got items they want to question me about. I'm waiting to hear what that is about. So just be patient. I'll be back here within a few minutes. Ngojeni kidogo, because we also have our complaint against the same police. Asanteni sana. Have respect. Wanjigi, ambaye alikuwa na wakati mgumu sana na polisi, alionekana kutotishika. Na hivyo, polisi wakawa na wakati mgumu kumrai ama kumuamuru mwanabiashara huyu kuingia ofisini kuu ya polisi Nairobi. Hakuna cha hicho. Have respect. Ingia basi kwa gari. Have respect. Mheshimiwa, ingia kwa gari. Ingia. Don't order me. No, we are not ordering you. No, then keep quiet. Ingia. Keep quiet. Aya, watu media, media rudi huo. Media rudi kwa ndani. Hakuna media kuingia. Bila kufahamu ambayo atamkumba, Wanjigi aliingia kwa mtego wa polisi. Guys, hapa hakuna hapa, hayo ni mambo ya sheria. Baada ya Wanjigi kuwakilishwa na wakili wake Kaminwa, mashtaka mengine yakajitokeza. Polisi wakati huu wakidai kuwa bunduki la kibinafsi la Wanjigi lilikuwa limeshapitisha muda wa usajili. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 2024, Jimmy anaonekana kuwapiga polisi chenga kutoka mji mkuu hadi kwake Muthaiga. Je, unajiuliza vipi polisi walishindwa kumpata Jimmy? Karibia nikufumbulie fumbo hili. Je, umewahi sikia kuhusu jamas? Jamas kwa kifupi ni vifaa vya teknolojia ambavyo vina nguvu ya kuzuia miale ya nguvu ya signal ya simu kufikia simu nyingine. Kuna uwezekano kwamba kwa mwanabiashara huyu kuna jamas au kwa magari yake, ndiposa maafisa wa polisi walikuwa na wakati mgumu sana kujua haswa ni wapi Jimmy alikuwa. Hii ni baada ya wanapolisi kumtafuta Jimmy kwa masaa mengi bila kumpata. Je, unafahamu jumba kama hili lina uwezekano wa kuhifadhi binadamu kwa muda mrefu? Opidam ni kampuni ambayo ina teknolojia ya juu sana ya kujenga majumba chini ya ardhi, ambayo gesi safi ya kudumisha mwanadamu chini ya ardhi inapatikana humo. Ya, kampani hii inaweka majenereta ya umeme. Hii ni kusema ya kwamba maisha katika majumba haya ni ya kisawasawa kama tu ya kawaida.
Oppidum to bring added value for everyday peacetime use of the property. And then there goes the secure storage, private art gallery that enables the owner to safely store their art, similar like in a bank and vault, with the difference that they can enjoy it every day while at their residence. Je, ni wakati wa kwanza wako wa kushirikiana nasi? Kimbia pale kwa YouTube STV 254, ushirikiane nasi, na ndiposa ambapo tunaweka video yetu ama tunaweka taarifa yoyote, unakuwa wa kwanza kuipata. Unaweza tupe subscribe, share ama like. Asante sana. Mimi ni wako DJ Dan Rose.